Mara nyingi ukisikia kuhusu mbolea, wengi hufikiria ile inayotokana na mifugo kama kuku, mbuzi na ng'ombe au mbolea za kemikali zinazozalishwa viwandani. Lakini katika mabwawa ya Vertical Lake, kaunti ya Kajiado, mbolea hii hutengenezwa kutokana na kinyesi cha samaki wanaofugwa kwa kutumia teknolojia bunifu. Kutoka eneo la samaki, maji yenye kinyesi husafirishwa hadi kwenye mitungi maalum kwa ajili ya kuchachuliwa na kutengeneza mbolea ya kikaboni. Naomi Mungai ni mtaalamu wa kilimo na afisa katika bwawa la Vertical Lake, anasimamia kitengo cha mbolea na anaeleza mchakato wa kutengeneza mbolea hiyo, ikiwemo ile ya kutumia wakati wa kupanda mbegu na ile ya kunyunyizia mimea. Na kutokana na samaki wetu tunaweza kutoa ile kinyesi yake na tunaitengeneza kuwa mbolea through kuiferment, kuipitisha hiyo stage ya fermentation, na tukimalizia hiyo tunaleta mbolea mara mbili. Moja inaitwa Blue Harvest Gel ambayo ni ya kupanda. Wakati unapopanda, wakati unapotoa mimea yako kutoka kwa nursery kupeleka pale kwa shamba, unaweza kunyunyuzia, unatumia 50 ml in 20 liters, ile pump yako ya 20 liters, unaweka hii mbolea kiasi ya 50 ml. Alafu unanyunyuzia pale chini ya kwa mizizi ambayo tunaita drenching, kuweka pale chini. Alafu kuna aina ya pili ya mbolea ambayo ni ya folia ya kupiga juu ambayo inaitwa Gold Tea, ambayo hiyo nayo wakati mmea wako after umeutoa kwa nursery, umepanda kutumia ile jeli ya kwanza, ikifika karibu wiki 3 unataka sasa matawi yako yawe makubwa, unaweza kutumia hiyo. Pia tunaitumia katika pump ile ya 20 liters, unatumia 50 ml, unanyunyuzia kwa matawi. Wakulima wengi nchini wamekuwa wakitumia mbolea za kemikali kutokana na kupatikana kwake kwa urahisi, hasa baada ya serikali kupunguza bei. Hata hivyo, wataalamu wanaonya kuwa matumizi ya muda mrefu ya mbolea hizo yamechangia uharibifu wa mchanga na kupungua kwa mavuno. Takwimu za Wizara ya Kilimo nchini Kenya zinaonyesha kuwa takriban 63% ya ardhi inayolimika nchini imeathiriwa na tindikali, hali inayohusishwa na matumizi ya muda mrefu ya mbolea za kemikali. Naomi anaelezea tofauti iliyopo kati ya mbolea ya kikaboni na ile ya kemikali. Kwamba tunazingatia usafi ambao tunasema ni organic, vyakula vile ile samaki inakula ni organic, na pia pale tunaikuza ndani, kuna environment mzuri, hakuna interference na environment ya nje. Kwa hivyo ile mbolea inakuwa ni organic na haina mambo ya kemikali, kwa hivyo inakuwa bora katika shamba lako. Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kutokana na mfumo unaotumika katika bwawa hili unahitaji eneo dogo la ardhi, Naomi anawashauri wa Kenya kukumbatia mbinu za kilimo endelevu zenye kutumia nafasi ndogo lakini kutoa tija kubwa. Ninaweza kuambia wakulima kwamba waweze kutumia mpango ambao ni wa ukulima bora. Tuseme anafanya kitu ambayo inaitwa crop rotation, changanya wakati huu akipanda huu mmea, wakati mwingine anapanda mwingine. Kadri changamoto za usalama wa chakula na mabadiliko ya tabia nchi zinavyoendelea kuikumba dunia, teknolojia kama hii ya kutengeneza mbolea ya kikaboni kutokana na samaki huenda ikawa miongoni mwa suluhu endelevu za kuongeza uzalishaji wa chakula huku ikihifadhi afya ya mchanga. Nikiripotia Maisha Science, mimi ni Amina Chombo.